Kwa majina naitwa Evanson Maina, natoka Murang'a County. Nina 39 years. Kujitimu kimaisha mimi nafanyanga kazi hapa Gikomba kwa soko kubeba mzigo. Hii mzigo mimi ubeba inategemea uzito wake kulingana venye imefungwa. Ile mzigo nilikuwa nimeenda nayo long distance ilikuwa 250 kg. Na nilienda nayo almost 150 meters. Mendeni customer wangu ni kuwafanyia kazi kwa heshima na utaratibu kulingana venye mteja anaitaka. Hii shughuli naweza nikakuwa nimeichapa kwa mwaka 12 hivi. Venye nilikuwa nikuja kuanzisha shughuli hapa, nilianza kufanya kazi ndogo ndogo hapo kwa soko, kufagia kwa vibanda. Nikakuja sana nikaanza kubeba watu mzigo kidogo kidogo hivi. Hadi sasa naweza nina uwezo wa kubeba mpaka mzigo wa usani wote. Mwenye inakuwa ngumu kwa hii kazi ni vile kulingana na vile kazi ipo. Wakati unaona kama mzimu wa mvua, huwa magari zinakoma kwa mashamba, hazifiki kwa soko. Wakati wa kiangazi tena kuna kuwa wateja wetu wanapanda mzigo ikiwa kidogo. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni ngumu tena kwa kazi yetu. Kwa hii shughuli yangu, natengeneza pesa kulingana na vile mzigo imeingia kwa soko. Kuna wakati zinaingia magari zikiwa chache, kwa hivyo pesa itakuwa kidogo. Kuna wakati magari zinaingia zikiwa nyingi, kwa hivyo mapato itakuwa mengi bado. Hii shughuli yangu naanzianga kuanzia saa 12 usubuhi, nafanya mpaka hiyo usubuhi ingine saa 12 na nusu bado. Ile nikibadilisha hapo bereni yangu ni vile nilifanya shughuli zangu nikiuja nani, sikufanya shughuli venye inafaa. Kwa ndoto yangu ile kubwa fanya nafanya kazi na bidii. Hata mimi siku moja nataka na furahi naweza nikafurahia nikipata na hii gari ya kuleta hizi mzigo hapo kwa soko na naletea wateja kwa soko mzigo. Motisha yangu ni kufanya hii kazi kwa bidii ili niwalee watoto wangu mzuri wapate masomo ndio hata waweze kujikimu kimaisha. Na
Asili ya kukua na maisha nzuri ni kuwa karibu na Mungu.